Watu wengine huko nje wanasema CDF yuondolewe. Oh, mbunge asihusike na basari. Wewe. Nakwambia kama utaunga haya maneno mkono siku moja, mimi labda sitakuweko, lakini utakuwa nalia. Kwa maana wewe kumbuka, kama kabla county government ijakuweko, munieleze ni pesa ngapi nyinyi Kakamega County mlikuwa mnapata. Hakuna, kwa sababu pesa yote ilikuwa inaishia Nairobi. Tumeanza kuona pesa wakati county government imetokea. Taka kuambia wewe, wakati CDF haikuweko miaka ile, shule zetu mlikuwa mnaona vile tulikuwa tunakaa. Lakini vile CDF iliingia, mmeona ile maendeleo yuko. Wewe ukisema ukiunga mkono CDF isikuweko, wewe utakucha kulia, kwa sababu mbunge akifanya kazi anajua anahusika na ile mtu ambaye anakutana kila siku. Huyu MCA akiamuka asubuhi, wale wako na matatizo ya school fees wanaamkia kwa MCA, wanaamkia kwa mbunge. Kwa hivyo mbunge ndio anaelewa matatizo ya shule kwa karibu, kwa maana watu kila siku anaona. Na wale watu atakuja kuwauliza kura. Kwa hivyo asipotekeleza, sasa kura atakuja kuanguka. Kwa hivyo watu wakitembea na maneno, msichangie tu hivyo hivyo. Tukaya pamoja, CDF endelee kuweko,